نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ndugu zangu wa Islam, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hatokuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliye tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. أما موضوع خطبتنا اليوم، سنعيش مع حديث من أحاديث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، حديث صحيح صريح كالشمس في رابعة النهار، رواه الإمام أحمد في المسند في المجلد الثاني برقم 254، ورواه الإمام الترمذي في صحيح جامعه برقم 3000
وخمسمائة وخمسة وأربعين. ورواه الإمام ابن حبان في صحيحه برقم 908 من حديث أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه. دوغوزانغو إسلام عنواني خطبيت يا ليو تتأيشنا حديثي موجة ميونغوني محاديثي زمتومي ويتو محمد صلى الله عليه وسلم حديث أنبايوني صحيح هين مشاكا هين وسواسي هين تشنغا حديث فيلي فيلي إكوازي كما أوازي وجوا أنبوكوا كتكاتي يمشانا. أما إبوكي الإمام أحمد كتك مسند مجلد وبيلي نمباري ميانبيلي نخمسين ناني. Ameipokea al-imamu Tirmidhi katika jami'i yake kwa nambari 3545. Ameipokea al-imamu Ibnu Hibban katika sahihi yake kwa nambari 908, hadithi iliyotokana na sahaba mtukufu mtakatifu mwanafunzi wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyesoma katika chuo kikuu cha mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sahaba ambaye jina lake sahihi anaitwa Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi at-Tamimi, ambaye kunya yake ni maarufu kwa jina la Abu Huraira, bimaana baba wa mapaka. Ndugu zangu wa Islam, hadithi hii moja imetubebea anwani ya khutba yetu, ambayo inatuonyesha dua alizoomba Jibril alayhi salam na mtume Muhammad kuitikia amin. Ndiyo khutba yetu ya leo. Laqad thabata anna nabiyyana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam sa'ida al-mimbara dhata yawmin, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi ambayo hivi punde nimewasomea. Imethibiti mtume sallallahu alayhi wa sallam moja ya masiku alipokuwa akipanda juu ya mimbari yake, wa mimbaruhu kana yatakawan min thalathati darajat, mimbari yake ilikuwa ina ngazi tatu. Fawadha rijlahu al-yumna fi ad-daraj al-awwal au fi as-sullam al-awwal faqala amin ثم قال آمين ثم قال آمين ثم دخل في خطبته صلى الله عليه وسلم. منبر yake ilikuwa ina ngazi tatu, ni mfano wa mimbari hii niliyoikanyaga. Alipoweka mguu wake wa kulia katika ngazi ya kwanza, akiwa tayari kabisa kupanda mimbari yake, alipokuwa njiani sasa anapanda mimbari yake, alipoweka mguu wake wa kulia katika ngazi ya kwanza alisema amin. Akaweka mguu katika ngazi ya pili akasema amin. Akaweka katika ngazi ya tatu akasema amin. Kisha akawaelekea Waislam na akaanza kutoa khutba yake. Khutba ilikuwa haihusu siri na maana ya amini alizo zisema mara tatu. Khutba ilikuwa ina topic nyingine, jambo ambalo likawashangaza masahaba zake, kwani hawajapata kumuona akifanya kitu kama hicho. Na tabia ya masahaba zake na wanafunzi wake, kila anapofanya jambo ambalo ni geni kwao, walikuwa waki istafsir kwake, bimana wakimuliza kwa nini umefanya hivi, nini maana yake,
hatukuwahi kukuona ukifanya hivi, hebu tupe siri ya hili la leo. Kwa sababu masahaba walikuwa wana kiu na wana hamu kubwa sana ya kutaka kujua na kujifunza kutoka kwa mwalimu wa walimu, daktari wa madaktari, profesa wa maprofesa, raisi wa manabii na mitume, mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alipoteremka katika mimbari yake na akamaliza khutba na proses zote, walimuliza fasaaluhu an taamini, walimuliza kwa nini ulisema amin kana kwamba ulikuwa ukiitikia dua, kulikoni, kipi kilikuwa kimekutokea, kipi kilikuwa kinajiri, dua ilikuwa ikiombwa? Naam, kuna dua ilikuwa ikiombwa. Masahaba walikuwa hawasikii dua hiyo, hata kumuona muombaji wa dua hawakumuona. Walichokuwa wanakisikia mtume kuitikia amin, wakajua ya kwamba leo kuna mazito, wakajua kuwa leo ni habari kubwa. Masahaba wakamuliza mtume, wakawa matatani, wanataka kujua. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akawaweka wazi, akawatafsiria maana ya amin tatu alizoziitika katika mimbari yake. Akasema atani Jibril, amenijia Jibril. Allahu akbar. Jibril ni mara ya kwanza sasa anamjia mtume mimbarini, na masahaba kugundua kwamba kamjia mimbarini. Kuna haja gani ujumbe huu ulikuwa uko serious kiasi gani, una umuhimu wa kiasi gani, una nafasi ya pekee kiasi hichi, hadi Jibril kushindwa kuvumilia kusubiri mpaka mtume amalize khutba yake, ampe sasa wahyi ile, ampe maagizo yale, asome dua zile, alafu kumuamrisha mtume kuzitikia amin? Kulikuwepo na sababu zote za kutafuta muda mwingine kinyume na muda ule wa mimbarini. Dakika za majeruhi, mtume ndio anapanda mimbarini na Jibril anasoma dua na anamuamrisha, anamuamrisha aitikie amin. Hii ina maana umma mtakapopata tafsiri na maana halisi ya dua alizoziomba Jibril na mtume Muhammad kuitikia amin, nyinyi Waislamu mambo yale, dua zile, maangamizi yale, muyape kipa ya umbele, muipe nafasi ya pekee katika nafsi zenu. Ilikuwa ni funzo, ilikuwa ni kuagusa, kuatikisa, kuatetemesha, kuatisha. Masahaba walichukulia kwa uzito peke yake dua aliyoomba Jibril na mtume kuitikia amin. Kinyume chake, Jibril alikuwa anaweza kumjia mtume nyumbani kwake akampa habari hizo, na mtume akaja msikitini na akawaambia leo Jibril kanijia, kaniambia 1, 2, 3, ilikuwa inatosha. Lakini angelikuja kwa mtindo ule nyumbani kwake akamwambia mtume peke yake, mtume akaja akawahadithia masahaba, pengine isingelikuwa na uzito kiasi hichi, kwa sababu masahaba walikuwa wakiona live dua inayoitikiwa na mtume, lakini hawaoni anayoomba ni nani. Jibril, man huwa Jibril? Jibril ni nani ndugu yangu? Jibril kabiru umanai wahyi sama wa safiru al-anbiya. Jibril ndio muaminifu wa mbingu zote saba. Jibril ndio kiongozi mkuu na mtumishi mkuu wa Allah katika mbingu zote saba. Jibril ndiye, kwa lugha sasa tunaweza tukaita, ni bosi wa malaika wote, balozi wa Allah,
balozi wa kudumu Jibril ni balozi wa kudumu tokea Nuh alayhi salam, balozi aliyokuwa anachukua ujumbe kwa Allah na kufikisha kwa mitume ni yule yule Jibril alayhi salam, hadi kwa mtume wa mwisho na nabii wa mwisho mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jibril ambaye ana mabawa 600 kama mtume alivyotueleza katika hadithi zilizo sahihi. Jibril ambaye mtume Muhammad amemuona kwa macho yake live na maumbile yake na ombile yake na mabawa 600 yake, mara mbili amemuona wakati alipomteremkia katika pango la Hira, gharu Hira, alipomteremshia Qur'ani ikra bismi rabbika alladhi khalaq. Jibril pale alikuja kwa ombile lake la kimalaika, na wakati wa Isra na Miraj alikuja katika ombile lake la malaika, maisha yake kaja mara mbili katika ombile lake la malaika kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani katika suratul najm Allah anasema wala qad ra'ahu nazlatan ukhra, na amemuona tena kwa mara ya pili Muhammad kama na Jibril kwa mara ya pili wakati wa usiku wa Isra na Miraj. Malaika huyu ambaye Allah amemsifu ndani ya Qur'ani katika suratul najm amemwita ndiye mwalimu wa mtume Muhammad. Mtume Muhammad ndio mwalimu wa walimu, ndio bwana wa viumbe, ndio kiongozi bora, ndio kiumbe bora kuliko viumbe wote. Mtume Muhammad ndio raisi wa manabii na mitume, mtume atakayeongoza kwa wafuasi peponi siku ya kiyama, mtume atakayefufuliwa wa kwanza siku ya kiyama, mtume atakayepewa tiketi ya kutamba na kupewa uhuru wa hali ya juu katika viwanja vya kiyama. Akhbari zake ni pana mtume huyo, ya kutosha wewe kujua ndani ya Qur'ani nzima sura 114 juzu 30 hakuna pahala ambapo Allah mwenyewe hakuna pahala kawai kumnadi mtume Muhammad kwa jina lake kwa ya'un nida, ya Muhammad, hakuna Qur'ani nzima. Lakini Adam baba wa manabii na mitume, baba wa wanadamu, kaambiwa wa ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Ibrahim alayhi salam mtume wa pili kwa utukufu baada ya mtume Muhammad, baba wa imani, baba wa tauhidi, baba wa aqida, baba wa manabii na mitume, watakhadha Allahu Ibrahima khalila, mtume huyu Allah kamuita kwa jina lake ya Ibrahimu, wanadainahu ayya Ibrahima qad saddaqta ar-ru'ya. Nuh anaambiwa ya Nuh uhbit bisalam, Zakaria anaambiwa ya Zakaria inna nubashiruka bighulam, Yahya anaambiwa ya Yahya khudh alkitaba biquwa, Musa anaambiwa ya Musa inni ana rabbuk, Isa anaambiwa ya Isa inni a anta qulta linnasi. Mitume wote wanaitwa kwa majina yao, lakini Allah alipotaka kumkumuita kiongozi wa manabii na mitume na raisi wao, Qur'ani nzima alikuwa kimuita kwa cheo chake na hadhi yake ya utume na unabii, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahida, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha. Hivi ndivyo Allah alikuwa kimuita, ya ayuha nabiyu idha talaktumu nisaa. Hata wake wa mtume Muhammad Allah hakuwahi kusema ya nisaa Muhammad, enyi wake wa Muhammad, bali alikuwa akiwalinda na kuwaheshimu kwa heshima ya mtume Muhammad, akisema ya nisaa nabiyi, enyi wake wa nabii Muhammad. Nataka uone ukubwa na utukufu wa Jibril. Ikiwa Muhammad ni mtukufu kiasi hichi, unaambiwa ndiye mwanafunzi wa Jibril, Jibril atakuwaje ndugu zangu?
japokuwa mtume Muhammad ni mtukufu kuliko Jibril, ni kiumbe mtukufu kuliko viumbe wote unaowajua wewe pamoja na Jibril. Allah anamsifu Jibril, anasema allamahu shadidul quwa, mwalimu wa Muhammad ni yule mkali mwenye miguvu, Jibril alayhi salam. Dhu mirratin fastawa, Allah anamzungumza Jibril namna alivyo mzuri. Kwa lugha ya vijana wa Dar es Salaam tunaweza tukasema Jibril alikuwa ni handsome. Dhu mirratin fastawa, manake ni mwenye ombile na umbo iliyo zuri mno, iliyo simama kisawa sawa. Ndio UHB huo unaosemwa na vijana wa sasa. Jibril Allah anazungumza ndani ya Qur'ani kwamba ni malaika mwenye nafasi, mwenye hadhi, pale aliposema innahu la qawlu rasulin karim. Kwanza kamuita ni mjumbe, mjumbe mtukufu mtakatifu. Qur'ani ni maneno ya Allah aliyoyateremsha kwa Jibril, aliyoteremka nayo kupeleka kwa mtume Muhammad ni yule mjumbe mkarimu mtakatifu ambaye ni Jibril. Alafu Allah anamsifu anasema muta'in, ni malaika ambaye malaika wenzake wote wanamtii. Anaheshimika Jibril, anatiiwa Jibril. Thumma amin, Jibril ni muaminifu mno. Allah anasema hivyo, ujumbe huu wafikie arrafida wanaosema ya kuwa utume aliustahiki Ali ibn Abi Talib, Jibril akafanya khiana na akapindua. Hakika ni waongo, hakika wao ndio watu wa khiana. Jibril hawezi kufanya khiana, malaika hawawezi kumuasi Allah juu ya yale ambayo amewaamrisha. Muta'in thumma amin, Jibril anaitwa mwaminifu la Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema tena ndani ya Qur'ani dhi quwwatin, ni mwenye miguvu kabisa, inda dhil arshi makin, kwa yule mwenye arshi ya enzi. Jibril makin, manake makana, ana nafasi nzito mno. Nataka ujaribu kupokea ujumbe huu kama walivyoupokea masahaba kwa uzito wa pekee. Baada kusema haya, Jibril anaomba dua. La shaka dua aliyoomba Jibril haina kizuizi. Jibril anajulikana kwa jina la Aminu Sama, muaminifu wa mbinguni, na Muhammad anajulikana Aminu al-Ardhi, muaminifu wa ardhini. Jibril ni kiongozi wa viumbe wanaoishi mbinguni, na Muhammad ni kiongozi wa viumbe wanaoishi ardhini. Kiongozi wa mbinguni anaomba dua, kiongozi wa ardhini anaamrishwa kuitikia dua. Hebu jaribu Muislam kutafakari, hii dua ina kizuizi? La wallahi, hii dua ina sababu zote za kupokelewa. Dua gani sasa anizoomba Jibril hadi kumuamrisha mtume Muhammad kuitikia amin? Mtume anasema wakati napanda mimbarini, Jibril kanijia kaniambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, raghima anfu mri'in, aangamie, aharibikiwe, asifanikiwe, apate hasara, dua mbaya zote hizo, nani huyo? Mtu yoyote yule ambaye adraka abawaihi au ahadahuma walam yudkhilahu aljanna, mtu ambaye amepata bahati kubwa kuwadiriki au kuwakuta wazee wake wawili au mmoja wao, akashindwa kutumia fursa ile ya yeye kuingia peponi. Allahu akbar. Kumbe wazazi ni tiketi moja wapo wa kuenda peponi. Hongera, kisha hongera kwa yule ambaye amewakuta wazee wake wawili wako hai, na si kuwakuta wako hai tu, bali anawatumikia, bali amekuwa ni mtumwa wao. Hawarudishi kwa maneno, hawambii hata ah, hawakunji uso,
wakisema yeye iko chini ya amri yao, wakikohoa tu tayari kashafika pale walipo. Allah, yoyote yule ambaye hamtii mzazi wake, hamnyenyekei mzazi wake, hamtumikii mzazi wake, hamtendei wema mzazi wake, huyo ndiye aangamie, huyo ndiye apate hasara, huyo ndiye asifanikiwe. Ewe Muhammad, sema amin. Na mtume anasema amin. Wangapi katika sisi tuna ugomvi na wazazi wetu? Allahu akbar, ni msiba na ni laana zilizo wazi kabisa. Mzazi ni baada ya Allah kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, amehukumu mola wako msimuabudu isipokuwa yeye peke yake. Allah kila kizungumze haki zake ndani ya Qur'ani. Haki ya pili anazozungumzia ni haki za wazazi. Asiabudiwe isipokuwa yeye. Wabil walidaini ihsana, na amehukumu mola wenu na kuamrisha kutendewa wema wazazi wawili. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. قرآني هي ندugu yangu مسلم. ايوه مفاسي وقرآني, ايوه مpenzi وقرآني, sikiliza قرآني navyokukumbusha. amehukumu mola wako asiabudiwe isipokuwa yeye, na akahukumu na kuamrisha wazazi watendewe wema. Ama kama watafikia kuwa watu wazima kwako, wote wawili au moja wao, usithubutu kuambia hata uf. Uf ni neno dogo sana, siwezi hata kuita nusu ya neno, siwezi hata kuita robo ya neno, ni sehemu ndogo sana ya neno, ni herufi mbili tu za maneno, alifu na anafe. Uf, ah, usiwambie. Wala tanharuhuma, usiwakaripie. Waqul lahuma qawlan karima, daima wape maneno yaliyo mazuri. Waqfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, wa waangushie bawa la huruma, bimaana kuwa chini yao, nyenyekea kwa wazazi wako wawili. Waqul rabbi irhamhuma, watakie kila la kheri daima. Omba dua hii, sema rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, ewe mola wangu na kuomba uwarehemu wazee wangu wawili kama walivonilea kuwa ni mtoto mchanga. Ni maelekezo ya Qur'ani. Aya zinazozungumzia wazazi na uzito wa wazazi ni aya nyingi mno, muda wa khutba hauniruhusu. Nanyi mna hamu ya kutaka kujua amini ya pili inahusu nini na amini ya tatu inahusu nini. Ama nikiendelea na kukukumbusha uzazi, uzito wa mzazi, ndugu yangu Muislam, Qur'ani inasema anishkur li wali walidayka. Angalia, zinduka, wacha kulala, amka, fungua fahamu zako, pokea maneno ya mola wako. Mola anakwambia anishkur li, nishukuru mie mola wako. Wali walidaika, na washukuru wazee wako wawili. Angalia, asiyemshukuru mzazi wake hawezi kumshukuru Allah. Walidhalika jaa fil hadithi sahihi sarih anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallama qal رضا الله في رضا الوالدين وسخط الله في سخط الوالدين. يمكوجا حديث صحيح يا متوم محمد صلى الله عليه وسلم ان يوسما راضي ذا الله زيبو pamoja na radhi za wazazi wawili. Ina maana ikiwa wazazi wako wako radhi na wewe, wana furaha na wewe, hii ni dalili moja wapo na Allah mbinguni ana furaha na wewe. Na wazazi wakikasirika, hasira za wazazi, na Allah yuko pamoja na hasira wazazi, za wazazi. Atakayekasirikiwa na wazazi wake wawili,
ujue kwamba na Allah na yeye anaunga mkono wazazi wawili naye ana hasira za Allah. Wangapi mnawafungia vioo wazazi wenu? Wangapi mnawabeba wake zenu kuliko wazazi wenu? Wangapi katika sisi ambao pengine tunaishi mijini na hali nzuri, maisha ni super kama wanavyosema, mzazi yuko kijijini anakula ugali wa mihogo, ugali wa mihogo ambayo huliwa kwa dharura, na ukimwona mtu anakula ugali wa mihogo ghaliban mara nyingi ni wachache wanaokula kwa kupenda. Vijijini watu wanakula kwa sababu ya njaa. Hawezi mtu akaacha mchele mzuri na mpunga uko pembeni akala ugali wa mihogo. Mzazi anakaa kwenye nyumba bovu inanyeshewa na mvua na jua, nyumba ya udongo, mtoto huku magari msururu nyumbani kwake kana kwamba anamiliki showroom nyumbani kwake. Mtoto hapa ana wake wawili watatu na hawara juu, na kila mmoja anaishi maisha mazuri. Hakika haya ndio maangamizi na huu ndio hasara ulio mkubwa kabisa. Ndugu yangu Muislam, kumbuka ya kuwa mzazi ni mtu mzito. Nikupe hadithi mbili kuhusu wazazi, alafu mada ya wazazi tuiachie hapa, tuendelee na amini zilizobaki alizoziitikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na Jibril alayhi salam kuomba hivyo. Ndugu yangu Muislam, inafika sehemu wanawachuoni wa Kiislamu wanasema ya kuwa ikifika sehemu ukiambiwa chagua kati ya familia yako na wazazi wako, ikifika sehemu unatakiwa familia uwapige chini ufuate wazazi wako. Ikifika sehemu ikiwa unaambiwa chagua mama au mke, hakuna suluhu hapa, chagua mmoja tu. Uislamu unakwambia mke muache, fata wazazi wako wawili. Ni hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyokuja katika Jami'u Tirmidhi, Sunan ya Abi Daud, katazame katika sahihu aljami' ya al-imamu al-albani, sahihu aljami' ya imamu tirmidhi, ambayo al-imamu al-albani ameipitia na kusahihisha hadithi zote hizi. Hii nataka ni kuambie ulamau ahli sunna wal jamaa wa zama hizi wanaunga mkono maelezo haya. Abdullah ibn Umar, sahaba wa Mtume Muhammad, fungua kitabu kinachoitwa Riyadhu Salihin, mlango unaoitwa babu silati al-arhami wa birri al-walidaini, utakuta hadithi hizi. Kwa sababu tukisema katafuta Jami'u Tirmidhi mwingine hawezi kuipata, katafuta sahihu sunani Abi Dauda mwingine hawezi kuipata. Riyadhu Salihin inapatikana madukani kote. Fungua katika yaliomo katika Al-Fahras, angalia mlango silati al-arhami wa birri al-walidain. Hadithi mbili nitakazo kusomea zinapatikana katika mlango ule. Abdullah ibn Umar anasema kanat liya mraa, nilikuwa nina mke, wa kuntu uhibbuha, na nilikuwa nikimpenda mno mke wangu, alioza kwa mke wake, alikufa kwa mke wake, amepagawa kwa mke wake, hasikii la baba wala mama mbele ya mke wake. Wakana Umaru yakrahuha, lakini bahati mbaya niliyopata, baba yangu mzazi Sayyiduna Umar ibn al-Khattab alikuwa akimchukia mke wangu. Sikiliza vizuri, haya yanakukuta wewe mitaani. Fa amarani bi talaqiha, Umar akaniamrisha nimuache. Fa abaitu, mimi nikakataa katu katu, siwezi kumwacha mke wangu. Barafu wa moyo wangu, banana wangu, kila kitu changu, liwale na liwe, mapenzi ni maradhi na popote pale huchanua. Ndio maneno ya mitaani. Sasa hataki kumwacha mke wake. Fadhahaba Umaru ila nabii, Umar kaenda kwa Mtume Muhammad. Ndugu zangu, sikiliza vizuri, usitoke ndani ya khutba, maelezo ni mazito, hadithi ni adhimu kabisa. Hadithi iliyo sahihi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Umar akaenda kumfahamisha Mtume Muhammad kwamba mimi mkwe wangu simtaki, mwanangu anampenda mkewe kuliko mimi, namuamrisha muache, hataki.
متومة صلى الله عليه وسلم. فماذا فعل المصطفى؟ نيني متومة أليفانيا كيبي كيليشو توكيا يابي يليو جيري. متومة أنا بيلكي ومشتاكا نبابا أمبايني أمير المؤمنين عمر ابن الخطاب رضي الله عنه وزيري وبيلي ومتومة محمد خليفة وبيلي ومتومة محمد صحابة وبيلي كتك الخلفاء الراشدون مكوي ومتومي محمد أنا بيليك مشتاكك ومتومي محمد متومي ألي فنانيني يابي يليجيري كيبي كيليشو توكيا. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بأمير الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه غر الميامين. أما بعد، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين المخلصين له، وأن يجملنا دائما وأبدا بالعافية والسلامة. دويانكم مسلم مبينزينا مفاسي ومتومي محمد صلى الله عليه وسلم نرود تينكم مارا يبيلي نكوكوكمبوشا تينكم مارا يبيلي بمو ينكويكمبوشا نفسي يانكو yenye mapungufu chungu mzima juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na kumwomba Allah kwa ukarimu wake na utukufu wake sote atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi za hali ya juu, na atupambe kwa afya njema na siha zilizo nzuri kabisa. Famadha fa'ala al-Mustafa, mtume Muhammad alifanya nini? Hal da'ahuma, je alimwita na Abdullah ibn Umar na mkewe na Umar alikuwepo pale ili aweze kusikiliza kesi kwa pande zote mbili, liyastami'a likulli wahidin minhuma. Mtume Muhammad hakutaka tena kusikiliza maelezo kutoka upande wa pili wa mtoto wake hadi kwa mke wa mtoto wake, hakutaka. Kamwita Abdullah ibn Umar, katosheka na uzito wa mzazi, katosheka na maamuzi ya mzazi ambaye ni Umar, akamwambia Abdullah ibn Umar, talliqaha, muache mkeo haraka mridhishe baba yako mzazi. Kumbuka Ibrahim alayhi salam, Nabiyullah Ibrahim alayhi salam alipokwenda kumtembelea Ismail alipokuwa maeneo ya Makkah, kipindi ambacho walipompeleka akiwa kachanga yeye na mama yake, kipindi ambacho Makka kulikuwa na pori, hakuna chochote zaidi ya wanaishi wanyama. Wanadamu wa kwanza kuishi pale eneo lile la Al-Kaaba ni Sayyiduna Ismail na mama yake mzazi. Baada ya Ismail kukua, mama yake akafariki, Ismail akaoa. Kuna kabila inaitwa Jurhum kutoka Yemen ilikuja pale ikafuata maji ya Zamzam. Warabu zama zile walikuwa wanahama kwa kufuata maji. Ibrahim anatoka Falastini, takriban ni mara ya pili au tatu kwenda kutembelea familia yake. Wakati Ismail alishafikia kuwa mtu mzima, alipofika nyumbani kwake amemkosa, akamkuta mkewe, hakumwozesha yeye. Unaweza kusema kama aliwatelekeza, kama aliwatupa, kama anasema hakuwatupa na hakuwatelekeza. Ina maana alikaa muda mrefu sana bila ya mawasiliano na mtoto wake. Kamwacha akiwa mchanga, kamkuta ni baba na ana mke. Alipomkuta mkewe akamuuliza hali zao, mke anasema, "We baba, we acha tu. Maisha ni magumu yani. Maisha haya bora kufa tu mtu." Akamsikiliza akamwambia, "Mumeo yuko wapi?"
akasema mume wangu amekwenda kuwinda, kazi yake ni uwindaji wanyama pori. Akasema akija msalimie sana, waquli lahu falyughayyir ataba tababihi, umwambie ya kuwa kizingiti na kitasa cha mlango wake hakifai, akibadilishe. Ismail aliporudi akahisi harufu ya mtu mzito, akahisi baraka zote katika nyumba yake, kwa sababu Ismail ni nabii na lazima ahisi ujio wa nabii mwenzake. Akasema, leo nyumbani kwangu kuna khairi kubwa imeingia. Nani kaja kwangu ewe mke wangu? Mke wake anasema, kaja mzee mtu mzima, iko kadha wa kadha, amekataa kushuka juu ya farasi wake. Nilimwambia teremka unywe maziwa, akakataa. Mwanamke tena akajifanya pale ni mkarimu, kumbe hakumkirimu yule mzee, hakumjua kamba ni mkwe wake. Basi anasemaje? Ismaili anauliza, hakuacha ujumbe? Ujumbe kaacha na kusalimia sana. Anasema, kitasa cha mlango ni kibovu, kibadilishe. Na mshangaa sana huyu babu, kitasa cha mlango yanamhusu nini? Ni lugha kiunabii imetumika. Angelimwambia mwambie mkeo hakufai, umwache, angekula mitusi pale pale kwa wanawake walivyo. Angeambiwa mtu mzima ovyo, ndio wachawi wenyewe hawa. Ndio ingelikuwa hivyo, ndugu zangu Waislamu. Lakini katumia lugha ya kinaya. Ismaila kaelewa. Kumbuka ya kuwa hakumuozesha yeye, mahari hakutoa, kafaiti mwenyewe. Baba yake tokea alivyombwaga pale hakurudi pengine muda mrefu sana. Angelisema mzee huyu dingi kakadata, kachanganyikiwa, ananiingilia kwenye mapenzi yangu bwana. Hao ndio wazee bwana, hawajui kupenda bwana. Umeona bwana? Mapenzi ni maradhi bwana. Mapenzi ni maua bwana. Popote huchanua bwana. Kadha wa kadha wa kadha, maneno yote yaliyoandikwa katika kanga angezisoma zote. Akasema, unasemaje? Anasema, kitasa cha mlango wangu hakifai, kibadilike. Zaka abi, mke wangu yule ni baba yangu mzazi. Wa huwa yaamuruni bifiraqiki, ananiamrisha nikuache. Falhiqi bi ahliki, nenda fungasha, nenda kwa wazee wako, nimeshakuacha. Kuna baadhi ya wanawachuoni wakasema, hapana, yule ni Ibrahim, ana wahi. Sasa baba yako akikwambia mwache mkeo, huwezi kukubali. Kwa nini? Ibrahim ni mtume wa Mungu bwana, anapata wahi. Babako anapata wahi? Wako baadhi ya wanawachuoni wana challenge. Lakini Umar, je, na yeye anapata wahi aliposema mwache mkeo? Na mtume Muhammad ambaye anapata wahi, kama alipata wahi, wahi iliyoteremka inamuunga mkono Umar ibn al-Khattab, anaambiwa mwache mke wako. Nimalize kipengele hicho na hadithi ya Abu Darda. Sahaba mmoja alikaa na Abu Darda, alimwambia mama yangu bwana, mama bwana amekuwa ni kero sana sasa hivi, anazeeka vibaya, kutwa nzima hamtaki mke wangu. Sasa ananiambia ni muache, lakini wallahi mimi siwezi kumwacha. Nikimwacha mke wangu ndio mwisho wa uhai wangu, ndio nitakufa. Siwezi kumwacha, nitakufa mimi. Wako wanaume ambao ni mabwege wa mapenzi, kama maraka wamejazana mitaani, kwamba bora mkose mama lakini mke hataiwezekani. Abu Darda kamgeukia na kumkunjia uso, anasema, unasema nini wewe? Yani mama hata apasuke, simwache mke wangu? Chunga wewe, anamwambia chunga. Liannani sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqul, nimemsikia mtume Muhammad akisema, alwalidu fi awsati abwabil janna fa in shi'ta fahfaz dhalika albaba au adahu au dhayyihu au kama jaa. Nimemsikia mtume Muhammad anasema, wazazi siku ya kiyama watawekwa katikati ya milango ya pepo. Watakaa katikati ya mlango wa pepo, njia panda ya peponi. Watampitisha wamtakaye katika watoto na kumkwamisha wamtakaye. Shauri yako sasa, chunga ule mlango upite salama au upoteze ule mlango. Sahaba wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nataka nikwambie ya kuwa ikitokea mzee wako hamtaki mke wako,
jaribuni hata kumdondokea watu wawili, wewe na mke wako, wote wawili muombe ni radhi. Faiti kwa maslahi yako na maslahi ya mke wako, upate radhi zote kwa mzazi wako. Mtafute hata mzee mwenzia naye mudu akamseme, aaswe, amswalie mtume. Jamani baba, sio hivyo. Hata masharti atakayotoa yakatekelezwa, ili mradi wewe ukae vizuri na huyo mke uliyompenda, upate mapenzi kote kote kwa mke wako na kwa wazee wako. Lakini ikifika stage hakuna jinsi, no way, baba au mama au mke, mke au mama, mke ni kwaheri. Kama kuna dhima, kuna madhambi, mwachie Allah, atajua siku ya kiyama kama wazee walimdhulumu ile mke wako, Allah atahukumu baina yao. Ila wewe jivue na dhima na wazazi wako hapa duniani. Hii ndio fatwa sahihi ya wanawachuoni wa Kiislamu. Kwa hivyo mtu wa kwanza ambaye Jibril kamuombea dua mbaya na kumuamrisha Mtume Muhammad kuitikia amin, ni yoyote atakayewakuta wazee wake wawili kuwa hai au mmoja wapo akashindwa kutumia fursa ile ya yeye kuingia peponi. Ama mtu wa pili, raghima anfum ان ذكرت عنده ولم يصلي عليك انغامي دوا sasa inaombo na Jibril asifanikiwe apate hasara yoyote yule ambaye wewe Muhammad unatajwa mbele ya macho yake kisha hakuswalia na uchuna tu ananyamaza, huyo naye ni miongoni mwa walioombewa dua mbaya na Jibril na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuamrishwa kuitikia amin. Nataka niseme kwa kinywa kipana kabisa, bila ya hofu, bila ya waswasi, bila ya chochote, ya kuwa Waislamu wa zama hizi asilimia kubwa kabisa mabakhili wa kumsalia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na maradhi haya ya kutomsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni maradhi iliyoenea kwa nusu na robo ya umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahadithi zilizo sahihi, Mtume anasema al-bakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya. Bakhili kuliko wote ni yule ambaye mie Mtume Muhammad natajwa mbele yake kisha yeye haniswalii. Na kumswalia Mtume Muhammad, naomba tena nikwambie kwa kinywa kipana, kwa ufasaha wote ule, ya kuwa si sunna tu, bali ni lazima na ni faradhi na ni wajib. Yoyote atakayekataa kumswalia Mtume Muhammad akawa ana akili timamu na anajua anachokikataa, ana matatizo na Uislamu wake una matatizo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi. Angalia sigha ya Qur'ani katika sura ya 33 Al-Ahzab. Hakika ya Allah, bingwa wa mabingwa, bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, anaanza yeye mwenyewe kwa nafsi yake kumswalia Mtume Muhammad. Hakika ya Allah na malaika wake wanamswalia Mtume Muhammad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi. Kisha ikaja amri kwa waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Amri sasa inakuja, sallu alayhi wa sallimu taslima, msalieni Mtume Muhammad. Ubakhili umekithiri sana katika ifrat na tafrit iliyopo katika umma. Mimi napenda kuwagawanya vijana wa Kiislamu wa Dar es Salaam katika makundi mawili. Kuna kundi ambalo naweza niwadhanie dhana nzuri, wanampenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kufikia kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam sala zingine ambazo si za kisheria. Mtume anaulizwa, kad alimna kaifa nusallimu alayka fa kaifa nusalli alayka. Ewe Mtume, tumeshajua namna kukuamkia, kukusalimia, sasa tujulishe tukuswalie vipi. Akasema qulu allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidun majid ila akhiri as-sala, mpaka mwisho wa hii sala ambayo ni maarufu. Ndio swala iliyopendekezwa kwa ukamilifu, iko hivyo kiufupi basi na shortcut. Unaweza kusema allahumma salli wa sallim alayhi, unaweza kusema sallallahu alayhi wa sallam, unaweza kusema alayhi salatu wassalam.
Hii ni kufupi. Waislamu, tathmini inaonyesha sisi tumekuwa ni mabakhili. Kundi linamswalia mtume mpaka wanazidisha. Na kundi la pili ni kundi ambalo linapinga wale namna wanavyotumia ule mfumo usiothibiti katika kumswalia mtume. Wanawapinga, hawawaelekezi, hawatumii hikma kuwafundisha na kuelimisha. Wao wanawapinga, ukija upande wao ndio wamemhama kabisa mtume, hawamswalii. Utamkuta mtu amekaa na tasbihi msikitini anamswalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Utakuta mwingine anakuja anamtoa katika Uislamu. Bid'a, anafanya bid'a kumswalia kule anakomswalia mtume ndio bid'a. Kwa kutumia tasbihi. Lakini ujue tasbihi unayoipinga kaitumia yeye kumswalia mtume. Wewe unayomuelekeza atumie mikono, mbona hatukuona ukitumia mikono yako kumswalia mtume? Nani atakuwa bora hapa? Waislamu, jaribuni kuwa pamoja na mimi mpaka siku ya Ijumaa kama ya leo. Tumesuniwa na mtume. Enyi watu wa sunna, mko wapi? Sunna hii ya kumswalia mtume ambona hamzungumzi ni wachache mno katika madai wa ahlu sunna wal jamaa. Wakasimama wakasema leo tuna muhadhara wenye anwani tutazungumzia fadhila na ubora wa kumswalia mtume Muhammad. Kwa nini mada hizi tunazificha? Haikuthibiti kumswalia mtume? Jambo hili halina mishiko, halina dalili, kwa nini hatuzungumzi? Hadithi zimekuja chungu mzima kuhusu kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallam. Tena hadithi hizi asilimia 100% al-Imamu al-Albani, ambaye ana wafuasi wengi kabisa katika Dar es Salaam hii, katika vijana wa Ahlusunna wal Jamaa, anasahihisha hadithi zote. Hadithi moja wapo anasema, atakayeniswalia siku ya Ijumaa Allah atanirudisha roho, nitasikia salamu yake nami nitamrejeshea salamu yake. Al-Imamu al-Albani anapitisha katika Sahihul Jami', Sahihut Targhib, As-Sahiha, anazipitisha hadithi hizi. Na ni mtu wa sunna na anakubaliana na hadithi hizo. Masahaba wanamuuliza, vipi ufufuke tena upya, roho ikurudie wakati ushaoza? Akasema, inna Allaha harrama ala al-ardi ajsad al-anbiya. Akasema, Allah ameiharamishia ardhi kula miili ya mitume. Sie hatuozi kama nyie, sie mitume. Haya, uko wapi wewe na sala za mtume sallallahu alayhi wasallam? Na kwa kuwathibitishia wakazi wenzangu wa Temeke, binafsi nimeshaikutoa khutba nzima, saa nzima, fadhila na ubora wa kumswalia mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafasi hii haiwezi ikanitosha nikaeleza hayo, lakini tosheka ya kuwa mtume anasema, mwenye kuniswalia mara 10 wakati anapolala na mara 10 anapoamka, halat lahu shafaati yawm alqiyama, siku ya kiyama atakuwa miongoni mwa wale watakaoingia katika orodha ya wale nitakaowatetea siku ya kiyama. Wewe unafanya hivi? Sunna hii kwako iko wapi? Anasema, man salla alayya wahida sallallahu bihi alayhi 10, au kama jaa, mwenye kuniswalia mara moja tu Allah atamswalia mara 10, mwenye kuniswalia mara 10 tu Allah atamswalia mara 100. Hadithi hizi ziko wapi? Umma wa Muhammad, mtume anatajwa hata msikitini kama umma wa Muhammad. Tunataja Muhammad na husikii msikiti ukitikisika ukasema sallallahu alayhi wasallam. Nataka nikwambie, hata swala yako tano unayoswali usipomswalia mtume haikubaliki. Katika tahiyat, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ukikata kipengele hicho kumswalia mtume kwa maksudi, kwa bahati mbaya, swala yako haiswihi, irejee upya. Haya, hebu niambie, ifike sehemu madai wa Kiislamu wa ahlu sunna wal jamaa, nitoe wito kwao, ifike sehemu watoe sasa mada za utukufu na fadhila na uzito wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umma wamjue mtume kwa mujibu wa kitabu na sunna. Tusiache wengine wakatumia hadithi zilizo maudhui na dhaifu wakasema vitu ambavyo havikuthibiti. Vilivyothibiti pia tunazitaka ziletwe.
Huyu ni mtu wa pili ambaye ameangamia, amepata hasara, ameharibikiwa. Yoyote ambaye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatajwa mbele yake kisha amswali. Ama mtu wa tatu, raghima anfu mriin, aangamie, apate hasara, asifanikiwe, mtu yoyote yule ambaye adraka Ramadhana. Allah kamjalia kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan akiwa hai. Wengine Ramadhani imewakuta wakiwa vitandani hoi. Wengine Ramadhani imewakuta wako kaburini, walitamani Ramadhani huu uliopita wangelishiriki. Yoyote ambaye Ramadhani imeingia kashindwa kuutumia vizuri, Ramadhani imeondoka, hakupata mabadiliko, hakuchange, hakubadilika, hakuiva kiimani, hakuendelea na ibada, hakuutumia Ramadhani vizuri, hakusamehewa makosa yake ndani ya Ramadhani, huyo aangamie, huyo apate hasara, huyo asifanikiwe. Sema amin ewe Muhammad, na Muhammad anasema amin. Nimalize khutba yangu kwa kusema ya kwamba wale wote ambao Ramadhani ilipokwisha walitoa talaka tatu kwa misikiti, msikiti wa Morogoro bye bye mpaka Ramadhani ijayo, hawa ndio waliopata hasara, hawa ndio walioangamia, hawa ndio walioharibikiwa, hawa ndio ambao Ramadhani wameshindwa kuutumia vizuri. Misikiti ilikuwa ikijaa kipindi cha Ramadhani. Umma Muhammad, laiti tungelikuwa tunajaza misikiti kama Ramadhani au kama Ijumaa tunavyojaza, wallahi dunia tungeikamata mikononi. Sisi ndio tungewatetemesha makafiri duniani, tusingeambiwa lolote sisi. Lakini madama tuna madhaifu wa imani, angalia misikiti imekuwa ni kama mayatima, misikiti imekuwa ni kitu chenye kuagwa na kuhamwa. Wale wote waliokuwa wanafanya ibada, wanafanya ibada kwa ajili ya Ramadhani. Kuna dalili na ishara kadhaa za kujua nani na nani Ramadhani yake imekubalika na nani ambaye Ramadhani yake haikukubalika. Unataka kumjua yule ambaye Ramadhani yake haikukubalika, alikuwa kitwanga maji kwenye kinu, ni kile ambaye ameacha ibada baada ya Ramadhani kuisha, ni kile ambaye amerudia matapishi yake, madhambi yake. Sasa yuko katika makasino, yupo katika madisco, wanawake na zinaa kama kawaida, bangi na ulevi kama kawaida. Kipindi cha Ramadhani ameacha yote, Ramadhani baada kuisha anayaendeleza yote. Huyo ndio ambaye dalili yani ishara tosha ya kuwa Ramadhani yake haikukubaliwa. Ramadhani yake ingelikubaliwa akafikia katika daraja lengo kuu ya ucha Mungu, huyo angelibadilika, ungelimkuta daima safu ya mbele, angeiva katika semina ya mwezi mmoja. Waislam walio karibu na Allah na walio mbali na Allah, walio mbali na Allah ni wengi, wanauswali na wasioswali, wasioswali ni wengi. Ifike zama sasa tupambane nao, tuwaase, tuwalinganie kwa hikma na mawaidha yaliyo mazuri, waje na wao waongoke. Shetani ndio aliowatoa misikitini, tuwagombanie, iwe mashindano baina sisi na shetani, tuwakamate mkono wa kulia, shetani kawakamata mkono wa kushoto, wanavutwa, sie tuwavute huku, shetani anawavuta huku, mshoni tumshinde shetani, tuwarudishe vijana wa Kiislamu ambao walikuwa wanasali tarawehe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, visimamo mbalimbali tulikuwa nao katika misikiti, wakisoma Qur'ani, wakihitimisha, wakifunga, wakifanya khairi mbalimbali, ambao sasa hivi wametoweka kabisa misikitini na kumpa bichwa shetani. Tupambane nao, tuwarudishe misikitini. Sio kipindi cha sie tunaswali sala tano kupambana, si tupambane wasioswali. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata baynina wa alif bayna qulubina ihdina wahdi bina اهدي شبابنا اهدي اولادنا اهدي بناتنا اهدي اخواننا اهدي اخواتنا اهدي اباءنا اهدي امهاتنا اهدنا جميعا الى صراط مستقيم باعد بيننا وبين الشيطان كما باعدت بين المشرق والمغرب برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على ابراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قبل يقوسي ما مش صالة نتوي الشكراني
kwa uongozi wa msikiti huu. Daima kunikumbusha na kunipa wito pamoja nanyi waumini, wito wa kuja mara kwa mara katika msikiti wenu, nami niwe na vipindi katika msikiti huu. Nawashukuru kwa hilo, na ni kweli kabisa kama ambavyo ujumbe ulionifikia siku tano zilizopita au wiki, baada ya kuambiwa na uongozi wa msikiti na nyie waumini, shekhe, tokea 2010 uondoke katika msikiti wetu mpaka leo hatuja kuona muhadhara wala khutba. Nikasema du, hawa jamaa kiboko wanahesabu 2010. Mimi nishasahau kama ni 2010. Nawashukuru kwa hilo, nawapenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah tujalie tupendane kwa ajili yake. Na naomba niwatoe wasiwasi ndugu zangu wa Islam, hakuna kilichonikwaza au kinachonizuia kufika katika msikiti wa Morogoro kufanya muhadhara au khutba. Hakuna chochote kile, isipokuwa tu nimekuwa ni mtu wa kubanwa sana na nahitajika na watu wa aina mbalimbali. Namshukuru Allah kwa hilo. Niombeeni kwa Allah nipe ikhlasi, anipe nguvu na afya njema niweze kumtumikia na kuitumikia da'wa hii iliyotukufu kabisa. Kwa msio na wasiwasi, mnaponiona sipo mjue kwamba nakuazika na mambo mengi. Ijumaa ijayo natakiwa Msumbiji. Insha Allah Taala niombeeni nifike salama, nirudi salama. Ni hayo tu yaliyonipeleka kuwa mbali nanyi. Hakuna kingine hata kidogo. Msio na wasiwasi, tuko pamoja. Wa aqimi salat. يا أخي ادنو مني لا تدعني يا أخي يا شقيق الروح مني يا أخي يا ضياء قلبي ودربي يا أخي يا أخي يا أخي يا أخي هناك كي نمضي معا في طريق النور درب العزة. آه إن دهدني في حياتي كربة كنت لي عونا يجلي كربتي. أرجوك الوضاء ألفيت به كل معنى العلا والرفعة منذ لي يمناك كي نمضي معا في طريق النور درب العزة. يا شقيق الروح مني يا أخي يا ضياء قلبي ودربي يا أخي يا أخي.